alishika panga, nikamuona na panga. Nikashika panga na mko. Nikashika mpande yenye inaka. Nakata. Atotoka miaka 4 ndio kalinitoa na huko ndani. Kakanilete na huko nini? Site kanikarisha kwa kiti. Kumbe naye Kevin alikuja akakuta baba yake anafunga mla. Kevin akamwambia babangu nifungulie. Akamwambia sifungui, nimeua mama yako, kuanzia leo mtakuwa mnakula takataka. Hello Tuko family. Now, when our guest today, Rhoda, met the love of her life and they settled down in marriage, she didn't know that his love would turn to be an obsession. And when his insecurity set in, he deformed her out of jealousy. This is Rhoda's story right here on Tuko Talks. My name is Kingori Wangeshi. Asante sana, Mam Rhoda, kutukaribisha hapa kwako nyumbani. Lakini eleza watazamaji kutumia kamera hii. Rhoda ni nani? Mimi naitwa Rhoda Wairimu kutoka Nyeri, Mathira, Makanga, Karatina. Asante sana kwa wakati wako na kutukaribisha. Familia yako iko namna gani mama? Mimi niko na watoto wawili, mvulana na msichana. Wako na miaka mingapi? Mmoja wa kwanza anaitwa Kevin Gesho, yule mwingine anaitwa Viona Wangui. Okay. Wako wapi? Wako KMTZ, wako college. Umekazana? Nimekazana kabisa. Mam, tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya masaibu ambayo yalikupata. Ukaumia mikono, ukakatwa mikono. Tungetaka kujua kilichofanyika ama kilichoendelea wakati ule. Tuanzie hapo. Ulikuwa mwaka wa 2008. Na nilikuwa hivi mnaniona. Sikuwa nimezaliwa hivi. Nilikuwa na mikono miwili. Na kichwa yangu ilikuwa sawa. Sikuwa na kitu yenye ilikuwa inanisubua. Nilikuwa nimeumbwa na Mungu vile ilivyo. Lakini wakati moja nikapewa, tukashikana na mpenzi wangu. Alikuwa anaitwa David Muriuki. Kutoka Itiati. Na akanioa. Takuwa mke wake. Tukakaa. Lakini wakati mmoja ulifika. Kulikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 2008. Akanipigia simu, alikuwa nje. Nilikuwa kwangu. Akanipigia simu. Kaniambia mama Viona, uko naja. Lakini wakati huo alikuwa amenipigia simu, alikuwa tayari ameniambia ameasha pombe. Juu alikuwa alikuwa ananifanya mambo sio mazuri. Sasa akaniambia yeye ni pombe, lakini kujifanya haikuwa pombe. Tueleze hayo mambo ni wakati alinipigia siku hiyo nilisikia ako kwa kilabu. Ni mambo gani hayo unasema alikuwa anakufanyia mabaya? Alikuwa anaenda na huko nje. Na nikakamshika. Alikuwa anasema I'm very sorry. Ni shetani alikuwa amenishika. Sasa alikuwa anatoka nje ya ndoa. Sasa hiyo ikafika tarehe 8 mwezi wa 9 2008. Nilikuwa kwangu. Kanipigia simu, akaniambia ako karibu lakini siku hiyo hakukuja. Alikuwa amezoea kwenda kulala nje. Lakini siku hiyo yenye alikuwa ameniambia atakuja hakukuja. Haya, nikamgoja ikafika saa 5 mimi nikaenda kulala. Siku kapita. Siku hii nyingine akakuja tarehe 10. Akakuja kama saa 2:30 za usiku. Akaingia. Kuingia kaketi. Kamuuliza kwani baba Kevin ulikuwa wapi? Kaniambia mimi nilikuwa nimelala nje Kiagwashi. Ndio nilikuwa nimetengeneza gari. Nikamuuliza kwani ulinunua gari na mimi sijui. Na sikuwa nimemuuliza kwa ubaya. Kaniambia hebu sikiliza maswali yako. Nikamwambia sikukuuliza kwa ubaya. Haya, kwani mtu akilalaga nje ni lazima uulize maswali? Nikamuuliza juu wewe ni bwana yangu. Mimi nikamjibu na hatukufanya makelele. Nikamwambia mimi siku itafika nikatae maneno yako ndio usiniletee
ugonjwa na hiyo ikaisha. Haya, akakula na watoto wakaenda wakalala, na yeye akakula na akakunywa, akaenda kalala. Mimi nikaachwa mesani. Nikapigia sister yangu simu. Analikuwa anafanya mkasi Mtuba. Nikamwambia, "Hai Winnie." Akaniambia, "Hai Winnie." Akaniambia, "Usinisalimie, unakujaga huku town na kuona, lakini wewe huwezi niongele." Niongelesha. Nikamwambia, "Mimi nakosa kukuongelesha juu nakukuta na customer na siwezi kukusubua ukiwa na customer." Kama niambia, "Hata umefanya vizuri kunipigia juu na kuhitaji." Kaniambia, "Unataka nini? Kesho nitaenda Nairobi na ningetaka unikopeshe 500. Nikamwambia, "Basi kesho yake kuja." Nikaona mwanamume ameamka, akasimama kwa mlango. Akasema, kauliza, "Mnaongea na nani?" Sikumjibu. Akachukua ile simu yangu, akantoanisha mlango na jiwe na board. Akaenda akaifisha. Hata sikumwangalia mahali alikuwa ameifisha. Mimi akaniacha kwa sitting room. Nikakaa nikaenda nikalala. Kesho yake ikakuja tarehe 11. Haya, my sister nikaamuka, nikatayarisha watoto, akaenda shule. Kuenda shule na yeye akajitayarisha, akaenda, nikabaki peke yangu. Alienda wapi, kazini ama? Kazini. Alienda kazini na watoto wakaenda shule. Kwenda kazini kukaa, my sister akajaribu kunipigia simu. Haikuwa imeingia juu yule alikuwa ameifisha hapo jioni. Akanipigia akasema, "Roda nakupigia simu kwani Kimwera." Nikamwambia, "Baba Kevin alichukua kaifi wakati tulikuwa tunaongea na wewe." Kaniambia, "Sawa. Ningetaka unikopeshe 500." Nikaenda na Dani nikamtolea 500 nikampatia 500 shilling. Kasema, "Mimi nataka." Nikamwambia, "Usiende, nimebakisha kuocha vyombo kidogo nioshe, alafu tukule hizi chakula kidogo ndio siishe, nikae nioshe vyombo ndio niashie watoto kama kitu ndio niashe nyumba ikiwa safi." Akagoja, nikafanya hayo yote. Tukakula na tukakunywa na tukaosha vyombo. Alafu nikafunga mlango tukatoka nikaenda nikaasha funguo mahali nilikuwa nimeasha, ndio watoto wakitoka shule wachukue funguo waende wafungue. Tukienda town, kuna duka zinaitwa Samudua, tukiwa na sister yangu. Kupituka hivi akaniambia, "Mama Kevin, mnaenda town na sister yako?" Nikamwambia, "Saidieni huyu mama kiti." Huyo mama alikuwa walika na mama yangu. Hata ikiwa alikuwa mdogo alikuwa walika yake. Kiti. My sister akashika kiti mwisho na mimi mwisho. Tukaenda tukiongea. Na yeye mama alikuwa nyuma. Tukaenda tukiongea. Mnamsaidia kubeba? Kubeba. Ndio tumfikishie town. Unajua ukipitia kwa mpenzi wako ni lazima ushungulie. Kushungulia hivi kwa mpenzi wangu, nikipita nikaona amekanyaga jiwe, ametuchunguli. Kwani alikuwa wapi? Alikuwa mahali tulikuwa tumepitia, hakuwa bali na hapo. Alikuwa karibu. Ngoja. Ukisema ukachungulia kwa mpenzi wako, si kwa mpenzi wako, ni kwako? Kwa mahali anatofanya kazi. Okay. Bwana yangu mahali alikuwa amefanya kazi. Okay. Macho yangu ikamwangalia. Lazima uangalie. Lazima. Nikaona amekanyaga jiwe, ametushungulia. Nikaambia sister yangu, "Unajua vile nimefikiria, Baba Kevin amefikiria vibaya." Kumbe sikuwa nakosea. Ilikuwa ukweli. Ukweli gani huo? Ukweli juu alinigeuka mwisho yake. Okay, utatueleza. Tukaenda kufika mahali, kuna mahali pengine nilikuwa nimeasha nguo yangu, tukabebesha huyo mama hiyo kiti, akabeba akaenda akatuasha. Tukaenda nikaongea na mama Brian, kamwambia nguo yenye nilikuwa nimekuashia uifanye hivi na hivi. Alafu tukaenda. Kuenda, my sister alikuwa anauza Mtuba. Tukaenda kwake. Tukaona kiti yenye tulikuwa tumebeba iko kwa fence ya DB. Kaniambia ile kiti ile tulikuwa tumebeba. Kamwambia haja kumbe alikuwa amekuja mahali huko. Haya, kukaa. Unamaanisha nini kiti kilikuwa juu ya fence? Mahali my sister alikuwa anafanya kazi. Ilikuwa karibu na DB primary.
DB primary. Kufika kwa kasi yake, kushungulia tukaona kiti iko pande ile ingine ya DB. Hiyo ikaisha. Kiti mbona kilikuwa kinafanya nini huko? Kiti yenye tulikuwa tumebebea yule mama. Mlipeleka upande wa shule? Sikuimpeleka. Kufika tulifika nini? Hatukuenda bali. Tukambebesha huyo mwanamke kiti. Akaenda, akatuasha. Okay. Tukaongea na mwenye nilikuwa nimeashia nguo. Alafu na sisi tukaenda. Mkaendelea na safari. Tukaenda na safari. Kufika kwa my sister kasini, kuangalia mbele tukaona ile kiti tulikuwa tumebeba. Akaniambia ile kiti ile tulikuwa tumebeba. Nikamwambia kumbe alikuwa anakuja pande hii. Hiyo ikaisha. Okay. Haya, bwana yangu naye akapigia my sister simu. Ambia Roda, kama nikuhama anahama, hawezi hama aniache. Na mimi sikuwa nimefikiria kuhama. Ndio alisema hivyo sasa. Si bwana yangu alituona na ile kiti. Alikuwa amekanyaga jiwe. Na nikaambia my sister, nimeona kama amefikiria mambo baya. Sasa juu ya hiyo kiti ndio alikuwa anampigia simu my sister. My sister akaniambia, Roda, vile ulikuwa umeniambia ni hivyo. Nikamwambia aje. Eti bwana yako atafikiria. Nikamwambia si nilikwambia. Na hiyo nikasahau. Manake hauhami. Sihami hata sikuwa nafikiria. Nikakujia soko, nikanunua tutuda, nikanunua melon na nanasi na kitu yenye ya kufurahisha watoto. Haya, nikaenda nyumbani. Ilikuwa 6:30. 6:30 kufika 6:30 nikakuta watoto wametoka shule wamefika. Nikamwambia mlikuja lini? Tumekaa kidogo. Mimi nikaenda na ndani, nikaketia kiti, nikalalia kitanda hivi. Kumbe baba yake alikuwa amekuja na akawapikia kitu. Juu kuingia siku saa hii yenye niliingia kwangu nilisikia kukinuka kitu poa. Nikamwambia ni nini imenuka? Baba yangu ametupikia gima na omena na ilikuwa ilikuwa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 na tangu anioe sijawahi ona kama amepika. Hajawahi pika. Alikuwa amepika ugali na omena na wakakula na kiwa na watoto na mpaka kubakisha kitu hakubakisha. Mimi nikatosheka nyumba baba yao na sikuwa nimefikiria yenye ilikuwa kwa fikira yake. Nikatosheka. Kwenda kulala nikasikia ameingia. Kamwambia Kevin niende kadi. Kampatia 20 Kevin aende kadi. Kadi ya simu. Airtime. Kaniuliza mama Kevin, ningetaka uniambie mahali mlikuwa mmeenda. Venye mlikuwa mmebeba kiti. Kuamka ndio nimuelezee. Hiyo panga. Kunikatakata. Alishika panga nikamuona na panga. Kwa bahati nzuri ama baya nikashika panga na mko. Nikashika pande yenye inakata. Nikapiga duru. Lakini nyumba yangu ilikuwa kama iko nyuma. Watu hawakusikia. Kanikatakata. Akanikatakata. Akashukua leso. Akaniweka kwa mdomo yote. Alafu akanishika hapa, akanisukasuka. Akanigongesha kwa ukuta. Na saa hizo una bleed, unatoka na bleed. Nimepitia. Kasichana kangu kakakuja. Kakamwambia papa washana na mamu. Akakashika akakatupa na huko sitting room. Alafu mwisho yake akatoka. Unaona amenifuja mikono, amenikatakata mikono. Siwezi jisaidia ndio nitoe hiyo shuka kwa mdomo. Penye alitoka akafunga na huko ndani na reji. Alafu nje akafunga na kiburi. Saa yenye alikuwa amefunga na kiburi, kifuri. Naye katoto kangu hako kanaitwa Viona juu kalikuwa ka miaka 4.
Kakakuja kakanitoa hiyo shuka kwa mdomo. Kalikuwa kamelia. Kalikuwa kamejaa damu kwa mwili wako. Mtoto wako wa miaka 4. Wa miaka 4. Kakanitoa na ndani. Unijue Mungu ni Mungu. Mtoto yenye alinipatia mimi. Najaribu kuimagine hiyo scene. Mtoto mwenye Mungu alinipatia bila mimi kujua ndiye aliniokoa kwa maisha yangu. Haya, akanitoa na ndani, akanishika mkono, sikuwa nijipeleke, sikuwa ni nini. Katoto ka miaka 4 ndio kalinitoa na huko ndani. Kakanilete na huko nini? Site kanikarisha kwa kiti. Sasa hizo mikono yako inakaaje? Inahang. Na kichwa sina. Kichwa alikuwa amenibonda, alikuwa amenikatakata, hii nyama ilikuwa imekalia hapa. Masho. Si kunikatakata, alikuwa nikatakate ni kuniua. Alikuwa aniue, lakini Mungu akakataa. Katoto kagu ka miaka 4 nilikuwa na katanga kakubwa kabraka kalikuwa kametoshana hivi na kalikuwa na vinuko viwili. Kasichana kangu na kalikuwa kadogo, kakachukua shuka, kakachukua nini? Kakikoi kama yenye nilikuwa nimevaa, kikoi ilikuwa ya urara. Kakatoanisha hiyo mafuniko. Katoto ka miaka 4 kakatubukisa hiyo kikoi hapo ndani, kakakuja kakaniwekelea hapa. Na kamelia kabisa. Kakalia. Mwisho wake kakapada juu ya mesa yenye nilikuwa napikia. Kumbe naye Kevin alikuja akakuta baba yake anafuga mula. Na alikuwa na madam kwa shati yake. Kevin akamwambia babangu nifungulie. Akamwambia sifungui, nimeua mama yako, kuanzia leo mtakuwa mnakula takataka. Ni mtoto anaambia hivyo. Anaambia mtoto hivyo. Na hakuvaa viatu yake. Alishukua na mikono, akaenda akakalia na huko kwa barabara. Kevin sasa akashanganyikiwa ni nini imehappen. Naye Viona akaanza kulia akapanda juu ya mesa. Mama mwingine alikuwa hapo karibu, kalikuwa kasichana, kalikuwa kanaitwa Shiro. Kakamwambia Fiona, si unyamase, mama yako atakuja. Unaniambia ni nyamase na baba yangu amekula mama yangu nyama? Shiro akamwambia tunasema aje? Hebu fungua dirisha. Kakajaribu kufungua dirisha, kakawezwa kufungua dirisha. Lakini cutting kakapeleka. Shiro kuangalia hivi akaniona sina kichwa, sina nini. Akaaguka chini. Pa! Amepanic. Naye Kevin alikuwa kwa gate akakutwa na watu. Kwa nini Viona Kevin unalia? Sijui baba yangu amefanya mama yangu nini? Sasa watu wakashindwa kwa nini Shiro? Watu juu ilikuwa gorofa, tulikuwa chini. Juu ilikuwa gorofa mwenye alikuwa juu akashindwa Shiro kwa nini ameanguka. Kukuja kuangalia. Viona ni nini unalia? Akachungulia kwa dirisha wakaniona. Kijana mwingine wakakutana wamama kama 6 ama 4 kwa plot wakakuja kwa dirisha yangu kuchunguli. Kijana alikuwa opposite. Na huko barabara, unajua ile barabara? Opposite kulikuwa plot. Kakakuuliza kwa mama Viona watu wanafanya aje? Kakakibia kakakuja kakachungulia. Wakati ulikuwa umepita kalikuwa kamemodolewa kidole na duthi. Kakakuja kakaniangalia. Kakasema, "Kai, mama Viona." Kakarudi bio, kakaambia mama yake. Mama yangu, mama Viona amemodolewa kichwa, amekatakatwa, hata mikono mamu hana. Sasa alifikiria ni accident ulipata. Naye mama akatoka saa hiyo. Hakugoja, akatoka bio, akakuja akakuta wanawake kwa dirisha. Akamwambia simfunge mlango, mtoe mama Viona. Wakaita nini? Tulikuwa tunakaa huko juu, kulikuwa na mama mwingine anaitwa Mama Buki. Alikuwa na Mwangi akateremka na Nyudona akakuja akafuja mlango. Na wakati huo walikuwa wameitisha taksi ikafika, nikapelekwa hospital. Sikuwa najisikia. Hata sikuwa nimejua nini.
instead ya kunipeleka hospitali wakapitia polisi kushughulia hivi kuadilisha, wakanimwambia pelekeni yeye hospitali, tutakuja kuandikia assessment kwa hospitali. Kupelekwa hosi nilitibiwa na daktari za Karatina, pogesi sana. Jua alijishikilia. Kuvika hosi hakuna mwingine alikuwa akitibiwa isipokuwa mimi. Juu nilikuwa karibu kukufa, lakini Mwenyezi Mungu akaniokoa. Wakanishika, wakanipeleka Maina Theater. Naye nipeleka Maina Theater, wakanitegea, alikuwa wanajaribu kila mtu pati yake, kila mtu yake. Si kichwa sina, si mikono sina. Hata alikuwa amenikata nini mguu. Alikuwa anakumaliza. Alikuwa amenimaliza, lakini Mungu akaniokoa. Askari akakuja akaingia, alikuwa na bunduki. Wenye walikuwa tumewasha kwa polisi. Akuja mpaka Maina Theater. Daktari kupiduka hiyo akamuona. "Wewe, kwa nini? Nani amekwambia uingie huku? Toka." Huyo ndiye aliniona sina miko, na nje ya Karatina kulikuwa kumejaa kama kiwanja ya Nyayo, tuseme vile tulikuwa tunasema nini. Askari akaona sina miko, na mama yangu watu wetu walikuwa wamefika wote. Haya. Askari akakuja akasema, "Gai, Loda hata mikono sina. Ebu mama asikie. Ebu alie. Mama yangu nimekwambia sina shamba, sina majembe, na sina shamba, na sina kitu mimi isipokuwa ni wewe Mungu. Nishikilie na ushike mtoto wangu. Tafadhali Mungu, nimekuomba usiue mtoto wangu, nimekuomba." Alikuwa amebiduka kwanza juu hapo mlima kuko na kamlima. Alikuwa anatoka pale juu mpaka chini, kujipirika mpaka chini. Sababu ya uchungu wa mwana. Aliomba mpaka akaona huyu ni Mungu tunaomba na yeye. Watu wakajaa wa Karatina. Kusikia Roda amefanywa ni kukimbia. Haya. Watu wakagoja mpaka nikatolewa Theater Maina, nikapelekwa ward. Kupelekwa ward wakaniacha. Sasa ni usiku. Wakaniacha. Sasa wakasema sasa tutaenda kulala wapi? Kwa Roda hakuwezi lalika, juu kuna madamu, juu kuna nini. Na ningetaka kupogesi mama Buki Duni, yeye alinishukulia watoto. Wakaenda wakalala. Haya. Wakati nili admit wa Mrema, hakukuwa na ambulance yende nini? Damu Nyeri. Kaendea damu Nyeri. Kuleta wakaona huyu atakufia hapa, na hatuna ICU. Wakanitoa Karatina saa 8 ya usiku. Ikaleta na wakanipa damu. Alafu wakaona mwisho yake nitakufia huko juu, hakuna ICU. Ambulance ikakuja saa 8, wakanitayarisha ndio niende Nyeri. Shetani alikuwa na nguvu siku hiyo. Wakati niliwekwa ambulance na sikuwa najisikia, kufika Gatito, punsi yenye nilikuwa nimepewa kwisha. Oxygen. Oxygens. Sasa daktari ni jaribu kunisaidia, kunipepetea. Sasa mko safarini mkienda. Tuko safarini tukienda Nyeri, kunipepetea. Shetani alikuwa ametufuata, lakini bado nguvu yake haikuonekana. Kufika Nyeri hivi, wakauliza madaktari, kwa nini mmekuja huku? Huku hatuna kitanda yake. Hatuna ICU, tafuteni hospitali ingine. Na hauna oxygen. Na sina oxygen, lakini nini hawa wanapambana na mimi na kudipepetelea. Mwisho yake wakaongea wakasikilizana, na nikapewa kitanda. Kesho yake nikwambie swali yenye niliuliza juu wakati nilijisikia. Siku yenye nilijisikia kufungua macho hivi, nikakutana na mama yangu. Nikamuuliza, mama, kwa nini naona watu wanalobi na nyinyi mko huku nyinyi wote? Nini nimefanyika? Akaniambia wamekuja kukutembelea. Kunitembelea kwa nini mama? Akaniambia juu nilikuwa nimefungwa mikono nilikuwa nimefungwa. Akaniuliza ni nini uko nayo kwa mkono? Nikamwambia nataka kupikia watoto wangu chapati.
Nikaona mama yangu ameanza kulia. Nikamwambia kwa nini mama yangu unalia? Alafu mwisho wake nilikuwa na nini fahamu inakuja saa zingine inapotea. Juu kuna wakati nimuuliza kwa nini baba Kevin hakuji kuniangalia? Akaniambia gari zimegoma. Kwa hivyo hangeweza kukuja kukuangalia. Tukatosheka, hiyo ikaisha hapo. Naye Murugi wa Jeda Violence ndio alisikia hiyo story, watu habari nini wakakuja wakanichukua. Sasa nilikuwa kwa TV, kwa radio, kwa magazeti, nilikuwa nimejaa dunia zima. Naye Murugi wa Jeda Violence akasikia. Yenyewe nilikuwa nimepelekwa huko tarehe 11 mwezi wa 9 na tarehe 22 ndio nilitolewa huko. Akakuja akaandika barua ndio nipelekwa Nairobi. Nairobi Women na pogesi Murugi mahali huko. Mungu akutendee makubwa. Alikuwa cabinet minister wakati huo. Haya. Watoto wangu siku hiyo nikitoka wakakuja. Tukaingia ambulance tukawaweka huku Karatina na mimi nikaenda kwa Nairobi. Tukaenda na my mom na my old brother. Kufika shetani alikuwa anatufuata. Tukauliza nani amemtuma huku. Huyu akisema anga ni Murugi nini wapi barua? Hapo amepata barua. Akasema huku hatuwezi mpatia nafasi, lakini mwisho yake walipata barua na wakapatia na wakanikubalisha kulala huko. Wewe mashuhudio hiyo. Hii mkono ilikuwa kubwa kuliko hii. Lakini wakati nilikuwa nimelala Nyeri iliosa pande moja ikaosa. Sasa kufika Nairobi Women nikaambiwa Roda, kesho utakatwa mkono na itakatiwa juu. Nikaambia daktari, lakini nimekuomba kwa heshima usikate chini ya joint, usikate juu ya jo. Akaniambia moja ni lazima tuikati. Nikalia. Akaniambia Roda, tuifanye nini? Sasa wakati huo fahamu ishakuja na ukaelewa ni nini kilifanyia ukafika hospitali. Nilikuwa najijua siku hiyo. Haya, lakini daktari akaniambia hakuna kitu kingine isipokuwa ni kukaa. Nikakonya na nikakatwa. Sasa kichwa imetoboanishwa juu nimefanya operation kichwa mara 3. Kufunguliwa kichwa nilikuwa nimefunguliwa mara 3. Haya, kwanza wakanitengeneza mikono na nikakuwa mpoa. Haya, nililala hospitali miezi 2.5. Alafu wakati walinifanya operation kichwa, walikuwa wagoja ili ipone. Juu hapa ilikuwa ilikuwa shimo, ilikuwa inaduda hivi. Ipone ndio nirudi tena, ndio ipone ndio watoanishe tena, niwekwe mafitu mengine huko ndani ndio niko hivi. Yenyewe niliteseka sana. Haya, wakati wa kutoka hosi, tuende hapo ama namna gani? Haya, nikatoka hosi. Sasa nikakuja kwa mama yangu. Kwa kuja kwa mama yangu nilikuwa mtu mzima, nilikuwa najifanyia kila kitu, lakini sasa ni mimi kiwete. Nitafanya aje? Nilikuwa nalia peke yangu. Sio choo, sio dini, sio kujipatia chakula, sio kujipeleka choo, sio kujivalisha nguo, sio kukula, sio nini. Sikuwa najifanyia hata nini. Nilikuwa na stress tupu. Watoto wangu wako na sister yangu. Na brother yangu hapo Bereni alienda akaongea na head teacher wa DB Mr. Mwagi na Mr. Mwagi mahali huko pogesi. Unishukulia watoto wangu nikiwa na shida. Mungu akulinde na yenye unaomba iwe jibu kwako. Haya. Siku moja mama yangu akaniacha peke yangu. Kapeleka kahawa kapeleka Boni kwa factory. Nilikuwa na mambo yangu ya mwezi. Na sikuwa nijipeleke, sikuwa nijifanyie. Sasa nikachuda mimi nitafanyaje? Lakini nilijaribu. Haya. Wakati mmoja mama yangu alikuwa ananiletea chakula kunipatia. Sikula nikule, hata sikuwa najisikia kukula juu nilikuwa nafikiria watoto wangu.
anaweka zake pande hii, yangu pande ile. Alikuwa anakula zote. Akasema sikwambii hata unakula juu hata kukula si juu niko na stress. Na stress. Lakini wakati ukafika tukakaa miezi 3 kwa nyumba. Kwetu kwa nyumba, alafu my sister akaniambia huwezi kaa huku, kuja twende na wewe. Tukaenda naye mahali alikuwa anafanyia biashara. Sasa tukaenda naye kwa biashara. Kwa biashara yenyewe niliteseka sana juu kwa biashara. Kaniambia mtu ajipange juu huku ni kuandikwa. Hatuwezi sema huku ni nyumba. Ni nyumbani. Kaniambia wewe unastahili ujaribu kazi yenye unataka na ndio hiyo inakusaidia na watoto wako. Na watoto wako. Kasema asante. Nilikuwa tunakaa na yeye, nakuja Karatina nauza, nakaa kwa sister huyu. Anakaa huko Karatina. Lakini siku moja Mungu aliniongelesha nikiwa kwa kitanda. Kaniambia Roda, wewe unaweza jikalisha. Nikamwambia amen. Wakati mmoja nikaita mama yangu nikamwambia mimi nasikia kujikalisha. Nataka kukaa na watoto wangu juu watoto wangu wanateseka juu ya kukosa mama yao juu hatungeweza kuketi kwa my sister na hakuwa na hizo pesa. Haya. Kamwambia kama Mungu ako na uwezo sina swali mimi. Haya. Nikajitayarisha nikanunua tu vitu kidogo mpaka nikakuja huku. Huku tuko niliteseka. Juu nilikuta wanawake tofauti. Kabla ukuje hapa. Bwanako wakati huo ako wapi? Ni story ndefu hata siwezi kama inaweza isha. Anataka kujua. By the time siku yenye nilitoka hospitali, brother yake akasikia nimetoka hospitali. Alienda akapatiwa bod. Na akatoka. Alikuwa ameshikwa. Akatoka. Haya, tulikuwa tunapitana na yeye huku Karatina. Kwa barabara. Siku yenye tulipitia, nilikuwa napeleka katoto kama my brother shule kalikuwa kameshelewa. Tukakutana na yeye kuniona hivi akaanza kulia. Kamwambia twende. Nikamfikita shule tukaongea na walimu nikamwambia huyu ni mimi nimemsherewesha. Kwa hivyo msimulize na wakanisa. Mtoto alikuwa analia wakati aliona huyu bwana wangu. Baba yao. Si kurudia njia yenye nilikuwa nimeendea. Nikapitia Ragati nikaenda nikalala kwa my sister alikuwa anaitwa Esther. Ndio tusipitane nisikute huyu kama amenigoja unajua kukuua ni rahisi. Juu amekuona. Haya, kesho yake nikaenda kwa my sister nikamwapia story yote. Haya, wakati ikafika ya kwenda kotini. Tumesema hivyo. Na pogesi kwa Luzibugwa, pogesi. Kitu yenye unaomba kwa Mungu liwe jibu kwako. Asante. Juu alinishughulikia kwa mahakamani na akafuatilia kesi yangu na akafunga huyo alikuwa bwana yangu alifungwa maisha. Juu alimwambia wewe nimesikia story yako, ulitaka kuua bibi yako juu ya kukuuliza maswali yenye inastahili maisha. Kafungwa maisha mpaka wa leo. Kaka nikasikia amerudisha appeal kamfunga tena maisha na alitangazwa dunia nzima amefungwa tena maisha. Na pogesi kwa jaji wenye walimfunga maisha juu fanya kazi yenu kwa haki. At least sasa tumejua alifungwa. Haya sasa umekuja hapa. Nimekuja hapa. Watoto wangu ni wadogo. My sister akaniambia sasa Roda, mimi nimeshindwa kukaa na watoto wako. Kamwambia nitatafutia huyu mkubwa mahali pakukaa. Katafuta rafiki yangu aliitwa Wairimu lakini mwisho wake aliaga. Wakakaa na yeye walikuwa wanasomea DB lakini mwisho wake nikaona siwezi kaa kwa wenyewe nijikalishe ndio watoto wangu wakifunga shule wakuje wao wanakuja kwangu. Haya kukaa nikakuja huku. Kufika huku niliteseka.
Juu nilikuwa na kameko na stofu. Sijui kuwasha. Asubuhi ilikuwa inafika, nawekelea chai hapa kwa dirisha, jua ikiangalia ndio nione kama inaweza pata moto nikunywe. Nilikuwa naoga mpaka na maji baridi. Nilikuwa nanunua chakula kwa hoteli ndio nikuje nikukule. Lakini mwisho wake nakwambia Mr. King'ori, Mungu huongea. Nilikuwa nimelala siku moja. Saa 8 ya usiku nikasikia nimeitwa Wairimu. Nilisikia sauti. Unajua unaweza washa stofu. Hakutaja nini gasi. Nikaamuka nikashindwa. Nani huyu ameniita na akaniuliza hivyo. Lakini mwisho wake nikala. Kesho yake nikaamuka, nikaenda nikaoga, nikawekelea, nikaasha kama nimewekelea chai kwa dirisha. Nikakuja nikavaa nguo. Watu wenye walikuwa huku sikuwa niwaambie wanifugie ama wanifanyie juu ya tabia zao. Nikaenda pale nje. Nikaangalia nikaona mtu akipita kuja unifungie. Kwenda kasini mahali nilikuwa naweka mizigo yangu juu siku hiyo sikuwa na nyumba. Nikakuta my friend mwingine anaitwa Wanyabura. Nikamwambia Wanyabura, unajua usiku nilisikia sauti. Sauti ya nini Roda? Roda unataka kujifanya malaika, usitulete. Ulisikia aje? Kamwambia yenye nilikuwa nimesikia. Akaniambia walikuwa na msichana mwingine anaitwa Wageshi. Akamwambia Wageshi, niko na kibiriti pale juu. Pada juu toe. Umpe, akishe na usitulize utawasha aje. Wageshi akapanda juu akatoa kibiriti akaniambia basi wacha. Nikashika kibiriti hivi na mikono nikasukuma na ulimi. Nikatoa nini? Nikajaribu kuacha lakini ikaaka. Nikafurahia siku hiyo. Juu nisenya nimekuja nitakuwa naasha nini? Gas. Stofu, sio gas. Stove. Gas inaweza kukushoma. Stofu. Siku hiyo nilikuwa huku saa 11 saa jioni nilikuwa nimekuja. Nikaasha stofu. Lakini nikwambia Mr. King'ori wakati nilikuwa nimeasha nini? Stofu. Hii inaitwaje? Makiswahili? Kope. Sikuwa na kope hata moja. Juu senye mimi na nini naasha kibriti hivi na inama kuwakisha stofu. Ilikuwa zinashoma nini? Kope. Sikuwa na kope hata moja. Sikuwa na kope hata moja. Haya. Tukasoga mbele lakini mimi nilikuwa nafurahia. Sasa watu walikuwa wananiuliza, "Hija, dole butu, huna kope Roda." Kana sisi ya dapi saa zingine zinakatikaga. Nakwambia haya. Saa hiyo nikaona my sister anang'ang'ana na watoto wangu na hana pesa. Nikauliza shule ingine ilikuwa Kieni inaitwa Kang'ang'i Snowfield. Nikaambia my friend, my friend unasomeshaga watoto wangu wapi? Kaniambia Snowfield. Si afadhali muongee na mwenyewe ndio akubalisha kunichukulia watoto, at least nimlipe 10,000 nikipata. Akamwambia akakataa. Nakwambia shetani ni shetani. Wakati alikuwa amekuja huku Karatina, alikuwa amekubali. Na kwa kukubali kwake simu yenye nilikuwa nayo, ilikuwa imesima, haikuwa ipige ama haikuwa ulisifu. Na mimi nilikuwa nasugusha maguo. Nikasubuka macho nikasiga nimechoka nimeenda kwa mama Vili kupumzika. Kuenda kwa mama Vili kupumzika nikakuta, "Roda ulikuwa wapi na vile nimekutafuta na simu?" Kamwambia simu yangu huwezi piga ama chukua sijui ilifanyika ni. Unaulizwa na mama huyu. Nikafurahia nikamwambia historia yangu na akakubali kunichukulia watoto. Na pongezi mama Washuka. Na yenye unastahili Mungu akulipe. Juu ulinifanyia matendo mazuri. Kanichukulia kijana. Sasa akaenda boarding. Na mwisho yake akachukua Kafiona. Nikaachwa peke yangu. Sasa unaweza kufanya mambo uko hapa peke yako, chakula, kuosha vyombo, mambo ya nyumba ulikuwa unaweza? Sufuria yenye nimeosha huwezi amini ni mtu mwenye hana mikono kusafisha. Juu mpaka unaweza pikia mpaka pande ya juu.
Mungu alinipatia uwezo juu ya kuteseka. Juu wakati tulikuja huku, tulikuwa tunapikiwa ugali hapa na beba mwingine anaitwa John Mashiri. Anabebaga stage, ni beba ya stage. Alikuwa anapikia ugali hapa nje na jiko na pogesi John Mashiri. Pogesi kwa kasi yako na Mungu akulipe. Na yenye unahitaji liwe jibu kwako. Ametupikia ugali kabisa. Haya, nikaangalia kijana yangu nikaona uko na kijoka sasa unaweza pika ugali. Kamwambia kuanzia leo Kevin kuja nikuoneshe vile ugali inapika. Inapikangwa. Tukaasha jiko tukawekelea hapa. Nikamwambia weka maji. Ikashemka. Ikashemka nikamwambia shota. Umeona tumeshotea? Haya, weka uga. Koroga Kevin, koroga, weka nguvu, kalikuwa kadogo. Weka nguvu, koroga Kevin, weka tumaji twingine. Koroga, weka kamutu kengine. Tukakula ugali bishi wiki moja, hii ingine ikakuja saha. Nimepitia makubwa. Na siku yenye nilijua kujifalisha na kufua na kufanya kila kitu, nilishukuru Mungu. Juu maguo yenye navaa, nimevaa, ni mimi naosha. Nguo ni mimi naosha. Sufuria naosha. Vikombe naosha. Kila kitu najifanyia. Kwa uwezo wake Mola. Bila mikono. Nafanya kila kitu. Ulijitrain aje? Ni mimi nilijitrain. Ufanye aje? Ukikosa kujifanya wewe ni binadamu uangalie mwingine, maisha yako yatateleza. Sasa unafua? Nafua. Unaosha vyombo? Naosha vyombo. Nyumba? Naosha. Nyumba? Unajivalisha? Kabisa. Na unapika? Yote. Na mtakula chakula yenye nimepika. Mjue Mungu ni mwaminifu. Na ningetaka kuwaongelesha wenye wameolewa ama wenye wameoa. Kuongea ni kitu ya maana tafadhali. Tafadhali kuongea na mwenzako ni kitu ya maana. Ongea na mwenzako. Wasa kukasirika ujiwekee hiyo hasira. Kwanza wanaume. Usikae na hasira. Ambia mwenzako. Muongee na mtaona mwisho yake suluhisho. Na hasira hasala. Juu kama huyu hangekuwa na hasira saukubafu hangenifanya hivi. Juu mahali ako kwa selo analigileti peke yake, anateseka peke yake. Juu kuna siku yenye tulifika nikamwambia, ni mimi unanifanyia hivi. Na Mungu anajua mimi ninakaa kama bibi. Kuna siku Mungu atageuza maneno. Siku yenye utaokota magonjwa na uko nje uniletee, Mungu atanilinda, sitagojeka. Nitakuwa naenda sokoni, nikienda sokoni nikiona kuna jua na kutoa pale kwa jua, ndio wote jua. Nikiwa kwa soko, mvua inanyesha, unauliza nani atakunini? Atakutoa pale. Sasa hii kujadi, si ni hivyo? Mahali yako kuna kitu kinaweza mtoa. Si alirudisha hapiro ikakataa. Hivi sasa unafanya kazi gani? Nauza maguo. Lakini nateseka kwa manguo. Siwezi chukua pesa hivi nijiwekee kwa beti yangu. Kwa hivyo ukikosa akili, hakuna yenye utakuwa una nini? Unauza ama unapata? Unapata. Juu kuna unapitana na wezi. Unaibiwa maguo. Hata kuna wengine wanakuona huna mikono wanalia. Kwanza anakasirika na niseme ukweli nakasirika juu ya wamama wale huchapa watoto. Mtoto ni lazima aseme yenye anaomna. Juu watoto wadogo wanaambia mama, huyu hana mkono, unamshuna. Kwa nini unashuna mtoto? Kwa nini unachuna huyo mtoto? Wewe na mtoto nani hana akili? Kweli uko na nguvu Wewe na mtoto nani hana akili? Ni wewe. Na usiniulize. Kwa nini Roda unaniambia hivyo? Kwa nini nakwambia hivyo? Mtoto anasema yenye anaona na ni lazima aende aseme uko. Unaoniona wewe na mikono? Unataka mwalimu amsomeshe yeye aseme B? Hapana, ni lazima aseme yenye anaona. Kwa hivyo wamama
muwe mnakaa na watoto wenu vizuri na muwachunge. Wakisema ukweli uanze kumwambia nini? Umeteleza. Mti unakosea. Sasa wakati unaona hivi sasa vile unavyoishi na unajua haukuzaliwa hivi, ni cost ya mapenzi, unachukulia maisha namna gani? Vile ilikuja ndio nachukulia. Juu kwanza niliketi sini siku moja nikajiuliza maswali kidogo kidogo. Nikajiuliza nikasema nikikosa kujipenda nani atakupenda? Ukikosa kujipenda wewe nani atakupenda? Kwanza nikajipenda. Na nikaambia Mungu nipeleke mbele, na amenipeleka mbele. Juu watoto wangu wamesoma, nang'ang'ana kwa kubwa mtu kitu kidogo kidogo kidogo, na mwenye anajitolea kunisaidia, alijitolea kunisaidia, pongezi kwake. Juu napata watu anakupatia hii lakini siku nyingine pili. Okay. Na nikuulize, wakati mlikuwa mmeoana kabla hii siku ambayo haya alikupata, ulikuwa umeona kama kuna signs ama vitu ambavyo alikuwa anafanya za kukuonyesha pengine mambo yanaenda kwenda mrama pahali? Siku yenye alinifanya hivi niliketi sini na nikaona. Aliniambia kuoa mrembo ni hasara kwake. Kwa nini? Sijui. Sisi tunatafuta wasichana. Kule kuoa mwanamke mrembo ni hasara kwake. Nani? Tulikuwa tunakaa siku mbili, nikasema uliniambia vile, nitajua kwa nini. Nilikuwa napika chakula naweka sahani moja kuingine kamwambia bwanangu hata tofuesi kukula pamoja. Unipe na mimi nikupe. Juu nataka kunyemelea ndio nijue ile swali aliniambia. Kamaliza dia, kwa nini uliniambia vile uliniambia? Naye ananiambia. Tulikuwa wanaume tulikuwa tumekaa, alikuwa anasema mimi nilioa bibi mrembo, atikaa sasa hivi naasha kukuwasha, unaweza ona bwana saa hiyo. So ni wivu ndio ilifanya akakufanyia? Wivu ndio ilimfanya ndio anifanyie hivi. Ndio usipate mwanamume mwingine. Lakini si ulikuwa umeolewa naye? Nilikuwa nimeolewa na sikuwa nafikiria mwanamume mwingine. Na yeye ukimuuliza anaweza sema. Juu siku yenye tulipatana na yeye tukawa marafiki. Na kwambia Mr. King'ori tulikuwa mwaka na miezi bila kuwa pamoja. Lakini tulikuwa tunapendana. Mimi nilikuwa nimemkataa kabisa. Mwaka na miezi. Kabla muoane? Mwaka na miezi. Yako ndio ilikuwa namkataa namna gani? Tulikuwa tunapendana. Hata tulikuwa tunaenda kwa hoteli tunakula, alafu tunaashana. Alikuwa anakuja kwangu, alafu anatoka anaenda. Mwaka na miezi 3 ama 4 hapo. Mbona ulikuwa unamkataa? Mbona? Unajua msichana ni lazima ujiringe. Ni lazima ujiringe, si uende ukichokoso. Mwaka mmoja na miezi. Pana ulienda sana. Na siku nyingine akakalisha sister yangu chini akamwambia, unajua huyu akiwa msichana vile anisubua. Akamwambia, ungejuaje mimi ni mwanamke? Na tuseme na niseme na I'm very sorry to say that. Hana akili. Juu angekuwa na akili sene sinaweza fikiria. Angekumbuka siku yenye tulikuwa tunapatana na yeye. Kwa hivyo si tulikuwa umwache? Hapana. Nilikuwa nampenda kama bwana yangu. Na kama baba ya watoto wangu. Pole sana Roda. Sasa maisha hivi sasa yalivyo, yamekufikisha wapi? Ama umefikisha na wapi? Na kimaisha yako wewe sasa? Kimaisha nasoga, hata kama biashara iko chini kabisa, unaenda hata wiki moja bila kupata kitu. Unaenda unakopa, mwenye unajua nikopeshe waru, nikopeshe nini, unakuja unapika. Mtoto akikupigia simu anataka kitu, hata unauma na kichwa, utatoa wapi? Saa zingine nakopa, lakini nakopa na naenda napata kakitu na mrudishia. Ongelesha yule mtu wako kwa ndoa sasa hivi na ameambiwa vile wewe ulikuwa umeambiwa. Naweza kumaliza? Hebu nikwambie, mwanamume, mwanamke, hebu nisikize na usikize kwa makini. Kama mume wako amekwambia atakukatakata ama atakumaliza, tafadhali jiondoke, nenda. Usitulie uketi.
eti ugoje ndio ufanywe kama mimi. Mimi alikuwa anataka kuniua. Lakini Mungu akakataa. Na kusugumsa ni kitu ya maana. Msugumse na mwenzako. Ndio ujue shida ya huyu mwingine na huyu mwingine. Ndio nyumba isoge. Na washeni kunyamasia mwenzako. Washa kunyamasia mke wako. Washa kunyamasia mume wako. Umenyamasia kwa nini? Ameasha wengi akakuchagua wewe. Kwa hivyo kuongea ni kitu ya maana. Rhoda, sasa hivi patiana nambari yako ya simu, kwa sababu huwezi jua nani anatazama na ako na usaidizi gani ambao anaweza kupatia. Ukipatiana nambari yako ya simu, mtaweza kuwasiliana, mjue vile mtatembea hii safari pamoja. Namba yangu ya simu ni 0719 892 673. Irudie. 0719 892 673. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Umeregister na jina gani? Rhoda Gichu. Rhoda Gichu. Lakini jina kamili ni Rhoda Wairimu Gichu. Gichu ni baba yangu. Baba yako. Pole sana kwa haya, kwa sababu hii sasa ni lifetime memory ama reminder ya ile safari ulipitia ya uchungu kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya ndoa. Lakini ninafurahi kwamba umesema umejikubali, umejipenda kabisa. Na sisi wote kama tuko family tunakupenda. Thank you Mr. King'ori. Yes. May God bless you. Thank you so much. Amen. Na pia kuwa na ukakamavu wa kupeana hiyo story yako, manake ni ya uchungu kabisa. Hata ukipeana hiyo siku, kuhusu hiyo siku, mtu anasikia tu uchungu. Kuna mengine nimesahau, nirudie. Wakati nilifanywa hivi, nirudie, nilikuwa naenda show na kaa dakika 30. Juu mwenye kunipeleka hakuwa amezoea kupeleka mtu mwingine show. Na ngoja akuje animalizie na kaa huko dakika 30. Sasa najimalizie na kuja hapa kwa mlango kuona niangalie nani anapita. Ndio aite mwenye kunileta. Hata kuna wakati mwingine nilikuwa kwa bafu kwetu. Mama yangu alikuwa ananiosha. Akaitwa nje. Ameshaiosha mtu mwingine mzima. Alikuwa ameshaoa hiyo kasi. Akaenda akaketi chini. Akakaa. Nikatoroka kwa bafu nikiwa noi. Ndio mpaka kwa meza. Nikaenda kwa dirisha. Mama, gai Mungu wangu nitaguvu nirudishie. Wai mtoto wangu. Wai nakupenda mtoto wangu. Mimi nilisahau. Umepitia mambo. Nimepitia. Unajua ukitoka kwa bafu ukiwa huna nguo na ukiwa mkutane na mtu ukiwa huna nguo na umekibia na ni pahali palikuwa kamlima. Bafu ilikuwa nje. Bafu ilikuwa nje pale juu. Amekaa na sina kitu ya kujifunga, hata singeweza kujifunga. Ni kutoka kwa bafu ndio mpaka kwa nyumba. Kaenda kwa dirisha, mama, wai mtoto yangu, wai mimi nakupenda kama mtoto wangu, wai nimesahau. Hata kuna wakati ilifika kaniambia hatutarudi kukuosha kwa bafu, tutakuwa na kuoshea hapa mesani. Hata kuna wakati mmoja alikuwa anafaa maguo zangu za mama, nikalia Mr. King'ori. Nikasema mama, kama ningekuwa na ugonjwa si ungengojeka pia wewe. Lakini Mungu alitulinda mpaka saa hii anatulinda kabisa. Asante. Asante sana. Nimepitia mengi magumu kabisa na uchungu, lakini Mungu wako na ana uwezo. Tunakutakia mema na tuna hope kwamba after kuongea hapa mambo huenda ikabadilika. Thank you Mr. King'ori. Thank you very much. Here in Karatina, I hope you've learned a lesson or two, perhaps even 3. I hope by looking at her, it's a constant reminder of what she went through in the name of love and marriage. We can walk with her the rest of the journey. She has tried.
My name is Kingori Wangeshi. This has been Tuko Talks right here on Tuko.